tutahakikisha kwamba vituo vya matibabu vinajengwa karibu na pale watu wanaishi. Na humo ndani iko dawa na kuna daktari na kuna manasa ambao wanatibu watu. Sawa sawa? Inaitwa availability, accessibility and affordability. Sawa sawa? Alafu kwa upande mwingine, kila Mkenya atakuwa chini ya bima ya matibabu. Yaani watoto, vijana, wakina mama, wazee, wote chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia. Ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa? Mnaunga mkono hiyo? Na wale wamama, kuna wamama ambao wana watoto na hawana mabwana. Single parent mothers. Sawa sawa? Mwingine bwana yake alifariki, amebaki na watoto, yeye ni mjane. Mwingine walikuwa wameona na mtu mwingine, jamaa akawa mlevi zaidi, wakawachana na yeye. Talaka. Sio? Watatu walidanganywa na kijana. Mimi nakupenda sana darling, nitakuoa. Tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Hawa mama wanapata shida mingi zaidi. Ndio wanafanya ile kitu inaitwa commercial sex workers. Sio kupenda kwake. Lakini kwa sababu yeye ana watoto na hana njia ya kulisha hawa watoto, sivyo? Sivyo? Na mwingine anakuja kuwadharau hapo. Pumbavu huyo. Sio ni mpumbavu huyo? Hawa mama wanapata shida na watoto wao wanapata shida. Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Munaunga mkono? Munaunga mkono? Wangapi naunga mkono, nione kwa mkono hapa. Kuna wale maskini. Maskini ambao hawana chochote. Sangine mvua imekosekana, mimea zimenyauka, kuna baa la njaa ambaye imekumba watu. Wengine mifugo vile vile zimekufa. Hawana chochote. Hoi hai hawindi. Katika nchi zingine hao watu wanapata msaada kutoka kwa serikali. Hao jamii. Kule Marekani inaitwa Social Protection Program. Hata bara ya Ulaya. Hata huko Egypt. Hata kule Namibia. Hata kule Brazil. Tutaleta hapa Social Protection Program kwa yale jamii maskini. Na kila mwezi watapata kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Wangapi naunga mkono nione hapo? Hiyo. Wale watu wa nini? Hello? Hello? Wale watu wa Tanga Tanga wanasema tu, oh, baba anadanganya watu, hakuna pesa. Mwambie yeye kwamba Raila Amolo Odinga ameshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sawa sawa? Hii ni ahadi. Si ahadi baina yetu na wananchi wa Kenya. Pilipili shoila ya kuwashiani. Wewe nenda zako, sio? Tunajua pale jamaa wanapenyanga kila mara kwa mara kwa hazina yetu. Unakwenda naiba pesa zenu. Saila mbaya anaingia kule ni mbamba kama shindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Amezafyonza damu ya ng'ombe, sio? Tutazima hizo mianya zote. Ila tutapata pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango yetu. Sawa sawa? Mko tayari kutembea na sisi pamoja? Wangapi wako tayari nione? Basi tutatembea na nyinyi pamoja, nataka muwe kubali kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari? Kuwa mwanajeshi ya baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambo.